Nguvu ulionayo wewe ni kubwa sana. Wewe unayenitazama, naomba nirudie kwa kusema nguvu ulionayo wewe ni kubwa sana. Lakini haujui kama una nguvu ndani yako. Naitwa Monix. Leo nakuja na introduction fupi ambayo nitakuletea video kadhaa hapo mbele ambazo nitakufundisha jinsi ya kuitumia nguvu ulionayo. Mimi ni mtu ambaye nafuatilia na kujifunza mambo mengi sana katika ulimwengu huu. Moja kati ya vitu ambavyo nimejifunza ni psychology. Psychology ni elimu ambayo inaelezea tabia za binadamu fulani au kiumbe fulani. So leo tutajifunza vitu vichache ambavyo natamani ujaribu kuvifanya leo ili uelewe kwa nini nasema una nguvu ndani yako. Experience yangu ni ya zaidi ya miaka 10. Nakumbuka nilianza kupenda kujifunza masuala ya psychology nikiwa darasa la 6 mwaka 2012, ambako mwalimu wangu alinifundisha jinsi ya kufanya meditation. So nilikuwa na kipractice meditation kwa muda mrefu sana. Lakini pia nimejifunza vitu vingi, so leo nimeamua kuja kukuletea nilichojifunza baada ya kufanya practice nyingi. Ni kwa muda mfupi nimeweza kupata nafasi ya kusoma kitabu ambacho kinaitwa The Power of Your Subconscious Mind. Humu ndani nipo peji ya 9, lakini tayari vitu vingi ambavyo vimeandikwa humu ndani niliwahi kuvipractice. Na nilikuwa nikienjoy sana baadhi ya articles ambazo zipo humu ndani. Kwa mfano mwandishi anasema, kuna sehemu anasema the doctor dress the wound and God heal it. Kwamba daktari anakifunga kidonda lakini Mungu anakiponya. Kwa sasa hivi itakuwa ngumu kunielewa. Lakini pia kuna sehemu anasema kwamba desire is a prayer. Kumbe sisi tunachokiombaga kila siku au tunavyosali kila siku, sometimes tunaweza kaa tunakosea, ndio maana maombi yetu yajibiwe. Kumbe maombi ni desire. Desire ni matamanio ya jambo fulani. Kuwa nami nitakuelezea mengi. Achana na hicho kitabu. Leo nataka nikupe mbinu kadhaa ambazo zitakusaidia katika maisha yako. Sisi wana saikolojia tunasema kwamba ili uweze kufanikiwa, mbinu ya kwanza ni ku think positive. Kufikiria chanya, kuwa na mawazo chanya, kuwa na mtazamo chanya katika kila jambo unalolifanya kwenye maisha yako. Hii ni njia namba moja ambayo itakufanya ufanikiwe. Tujifunze kuwawazia ndugu zetu mema, ndio jinsi ya kuwaza chanya. Lakini pia hata ukiangalia katika vitabu vya dini au dini yetu inasema nini kuhusu maisha yetu ya kila siku, inatusii tuishi kuwa watu mwema. Kuwa mwema au kutenda matendo mema ndio kuwa chanya au kuwa positive. Kufanya mambo mazuri ni kuwa positive. Unapoanza kuwaza negative ndio tunaita ushetani au kuiruhusu hofu. Kwenye kinyume cha imani ni hofu. So unapoambiwa amini jambo fulani, unamaanisha kwamba fikiria positive juu ya jambo hilo. Sasa watu wengi tunasahau vitu vingi sana kwenye maisha yetu. Tunajionaga kama ni watu ambao hatuna bahati. Tunajionaga ni kama ni watu ambao maisha yameshatukataa. Tunajionaga kama ni watu ambao hatuwezi kufanikiwa. Lakini nikwambie kitu kimoja. Nguvu ulionayo wewe ni kubwa sana katika kuibadilisha ulimwengu wa leo. Cha kwanza, anza leo. Anza leo kufanya yafuatayo.
kwa urahisi, kwa sababu tunavyojifunza ni kutokana na ukubwa wa akili yako au upeo wako. Nachomaanisha ukubwa wa akili yako au uelewa wako unamaanisha kwamba sio kwamba una akili ndogo, lakini akili yako inakuwa kila siku. Kwa hiyo kutokana na stage uliopo, nitakupa hizi mbinu ambazo ni very simple, lakini hizi mbinu unaweza nikazeka katika daraja la tatu la uelewa. Kila unapolala, jaribu ku count your blessings. Jaribu kufikiria ni vitu vingapi ambavyo umefanikisha katika maisha yako. Kwa maana nyingine, Mungu amekubariki. Jaribu kufikiria, unajua ku count your blessings au baraka zako, yani 1000 unaweza usifike hata, yani ni nyingi sana. Jaribu kufikiria umeweza kuishi mpaka leo. Jaribu kufikiria umeweza kupata pumzi hii bila shida. Kuna watu sasa hivi hawawezi kuhema hapo hospitalini, wanatumia oxygen concentrator. Jaribu kufikiria kuna watu hawana miguu na viungo vyote. Jaribu kufikiria kuna watu hawajala, wewe ushakula umeshiba, sasa hivi umelala umepumzika. Jaribu kufikiria jinsi gani umekamilika, una rangi nzuri. Jaribu kufikiria jinsi gani una nguo nzuri za kuvaa kesho ukiamka, unajua unavaa. Jaribu kufikiria jinsi gani umepata shughuli ya kufanya, una hela kidogo ndani. Si haimaanishi kwamba vyote unaweza kuwa navyo, lakini jaribu kufikiria vitu vizuri ambavyo unavyo. Au unasema ili uweze kuanza kuwawazia wenzako mema, anza kujiwazia mema wewe. Hiyo ni namba 1. Namba 2, hii ukianza kukifanya kila siku, nadhani haizidi siku 3 utaanza kuona matukio. Utaanza kuona vile vitu ambavyo vilikuwa ni vigumu kwako unaifanya kirahisi. Utaanza kuona zile ile michongo ambayo ilikuwa ngumu kuipata unaipata kirahisi. Kwa sababu kuna kitu kinaitwa energy ambayo ipo kwenye subconscious mind. Nikisema hapo nitakuchanganya, tutaelezeana baadaye. Lakini ndio maana nikasema uelewa level ya 3. Kuna vitu ambavyo vipo ambavyo unakuwa na attract positivity, una attract. Kama ni mapenzi, unajua hakuna binadamu mbele umbwa mbaya. Labda niweza niseme hivyo. Siki matendo, siki muonekano. Kwao anza kujiangalia jinsi gani ulivyo mzuri. Jinsi gani ulivyo handsome, kama ni binti jinsi gani ulivyo mrembo. Mwenyezi Mungu akupa sura nzuri, macho mawili mazuri na metameta. Una shape nzuri. Jaribu kujiangalia jinsi gani ulivyo mzuri, anza kujipenda. Nguvu kubwa ipo kwenye kujipenda, ndugu zangu. Si ubinafsi kujipenda. Simaanishi usiwapende watu wengine, ila anza kujipenda. Anza kujisemea mazuri, anza kula vizuri kama una uwezo wa kula vizuri, anza kuvaa vizuri kama una uwezo wa kuvaa vizuri. Na hata kama ulikuwa mwanzoni eti hizo nguo zako ulizonazo, anza kuzifua vizuri, oga vizuri kabla ya kulala. Jipende, jijali. Anza kutembea kwa kulinga, kwa sababu unajijua jinsi gani ulivyo mzuri. Hii ni njia ambayo itakusaidia kuwavutia watu wengine, kukupa kukuona wewe ni wa thamani kwenye hii dunia ya leo. Ukianza kujiona wewe, ukianza kujishusha thamani, watu wengine watakushusha pia. Kwao anza kujipenda. Kwa leo tumeongelea vitu viwili. Hesabu baraka zako, pia jipende. Namaanisha kweli, ukisema jipende namaanisha. Then kingine pia tumeongelea, fikiria positive, fikiria chanya kwenye kila jambo. Nadhani hivi ni vitu ambavyo vitakufanya umake step. Lakini pia hiki ni kitu kingine kipi ambacho wengi ambao wanafanya, lakini unaweza kuta waone matokeo yake. Kwenye mafanikio, ukiwa mtu wa kutoa misaada, jaribu siku moja. Kwa Kristo anasema fungu la 10, lakini sijajua dini zingine zinasemaje. Lakini mimi sasa naweza nikakwambia, chukua hela yako ambayo umeipata, wewe utaangalia unaguswa ukichukua shilingi ngapi. Kama ni 5000, kama mfano umepata 100,000, sasa kusema mimi kwenye 100,000 nachukua 50,000 au nachukua 20,000. Then jaribu kuangalia compound yako, mazingira yako. Jaribu kuangalia kuna watu wangapi ambao wana uhitaji, watu wangapi ambao wana shida, watu wangapi ambao wana changamoto kadhaa. Kama umeshindwa kuwaona, basi nenda hospitali,
Nenda sehemu zenye wahitaji, watoto yatima, sehemu nyingi zipo. Jaribu kuwasaidia. Wasaidie kwa moyo wote. Then hii kwanza itakuongezea ile positivity energy, lakini pia itakufanya uongeze nguvu ya upendo ndani yako. Nilishakwambia una nguvu sana wewe. So nguvu ya upendo ndani yako ukishaongezeka itakufanya uwe mtu wenye upendo. Nilishawahi kuelezea hapo kidogo kwamba upendo ni kufanya kitu bila kutegemea chochote. Kwa hiyo unapoenda kuwasaidia wale, not kitu kimoja, usitegemee chochote. Hata ile baraka usitegemee kabisa. Wanasema hivi, mara nyingi huwa tuna attract vitu kwa sio kwa kuvisogelea au kwa kuvishika au kuvivuta, kwa kutokuvifuata. Ukitaka baraka zije, usifanye vitu ili upate baraka. Unakosea. Zitachelewa na utakuwa ukiendelea kulaumu. Kama ndo mtu wa kusali, utasali sana, utaona wenzako wanafanikiwa. Lakini wewe jaribu kufanya mambo mema, fanya mambo mazuri kwa moyo wote. Na mimi natamani sana watu mfanye mambo mema kwa moyo. Yaani msifanye kwa sababu labda mnahitaji baraka fulani kutoka kwa Mungu. Mungu mwenyewe huwa anaona. Naweza nisemi hivyo. So fanya hivyo, alafu just chill. Yaani usifikirie chochote. Matokeo utayaona within, yaani jinsi utakavyoacha kufikiria kwamba nimetoa sadaka, sasa nategemea, yaani utachelewesha matokeo. Labda niwape mfano ambao au ushuhuda ambao mimi uliwahi kutokea. Mwaka 2022 nakumbuka nilikuwa nimepata booking ya kazi ya bridal shower Dar es Salaam. Kipindi hicho nilikuwa nipo Dodoma. Nakumbuka nilikuwa nimefanya kazi kadhaa hapa nyuma. Kwa nilikuwa na vera vyangu. So nilikuwa nimefundishwa nikipata hela niyo nasaidia, napeleka kanisani, niyo napeleka sehemu kadhaa. So mimi sikuwa muumini mkubwa sana wa kupeleka hela kanisani. Sio kwa sababu sio vizuri, ila kwa sababu napenda sana nikitoa hela nione imefanya kitu fulani. Yaani najisikia vizuri. Kwa mfano akaja ndugu yangu nikamsaidia, afu nikaona kasa ile hela imemsaidia, huwa najisikia amani sana. Au akaja mtu mwenye uhitaji wa kula nikampa chakula akala, huwa najisikia amani. Kwa hiyo ni kwangu mimi, lakini haimaanishi kwamba kupeleka hela kanisani sio vizuri. Kwa hiyo niliamua kwamba kabla ya kwenda Dar es Salaam niende hospitali, nipeleke kiasi fulani cha fedha kwa mgonjwa ambaye hatakuwa hajatembelewa na mtu hata mmoja. Kwa hiyo kiukweli hospitali hiyo wagonjwa wa design hiyo ni wengi sana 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 sana. Lakini huwezi ukawa manage wote. Ila cha ajabu nilipatika yule kumpata, ila ambaye nilikuwa nimepanga kumpa kabisa ndio ile ambaye alikuwa anahitaji kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya dawa. Kwa hiyo baada ya kumpa ile hela alishukuru sana, nikaona mimi nikasema thank you so much, yani hivyo. Then mimi nikaondoka zangu. Nikasafiri zangu nikaja Dar es Salaam. Kweli ile kazi ilikuwa imebakia hela ndogo sana, ilikuwa chakula advance. Nikuja niliwahi Dar es Salaam siku mbili kabla, kwa sababu najua natokea utembee tembee. Kwa hiyo nilipofika Dar es Salaam nikawa nimetumia hela yangu ambayo imebakia, nimekaribia kuisha. Sasa hiyo siku sina hela, nikawa na mawazo na stress, lakini nikakumbuka hii principle kwamba count your blessings. Ili usijisi, yani kulisi uzuni, anza kucount your blessing. Kwa nikana counti, nikana mbona mimi nimebarikiwa vitu vingi, mbona nina kamera, nina ujuzi, watu wananipenda kazi zangu, yani na mambo mengi ambayo naona ninafanya, nina uwezo mkubwa kufanya mambo makubwa. Yani leo tu ile ndogo inaniwazishi. Kwa nikana count my blessings, weza mimi. Yani sikuwaza chochote kwamba na count blessing ili nipate kitu fulani. Lakini jioni yake tu kuna mtu akanipigia simu akanipa kazi ya 40. Kazi ya 40 ambapo ilikuwa ni picha sijui ngapi, picha kama 10 tu. Kwa kipindi kile ilikuwa kidogo ila kubwa. So nikafanya ile kazi, nikagundua kwamba sijatembea, kuna kifaa sijatembea nacho. Kwa hiyo kesho nilikuwa naenda kuumia. Muona sasa namna ya count your blessings inavyoleta kufungua akili yako.
So baada ya pale nikaweza ile la kuitumia kuona kodi iko kifaa. Nikafanya ile kazi, lakini sasa zile blessings zilikuwa ni nyingi kiasi kwamba nikapata booking nyingine kesho yake ambayo ilikuwa ni kazi ya 200,000. Hivi unajua 200,000 nifanya vitu vingapi? Ilikuwa ni picha tu, sio 10. Ilikuwa ni kazi very simple lakini nipata hela nyingi. Kwa kipindi kile na hata kwa sasa hivi ni hela nyingi pia. So mimi nadhani huo ni ushuhuda ambao niliwahi kupata, lakini nimeshafanya practice nyingi. So unajua si mtu ambaye napenda tu kama hivi iki kitabu nikisome tu iki kitabu nimalize. Huwa nasoma vitabu vingi, nimalize kusoma iki kitabu alafu nije tu nianze kuelezea nicho kisoma. Lazima nikisome, lazima ni practice alafu ndo nije nikuelezee. Kwao si kwa peji nilizosoma mpaka sasa hivi sijuti kutoa shilingi 85,000 kuna kitabu. Sijuti kabisa. Yaani sijuti. Kwanza naona nimeuzwa bila hisa sababu elimu iliyopo humu ni kubwa. Uzuri vini ngi humu nisha practice, so naendelea kuongeza ujuzi. Okay. Usiache kusubscribe Monique Speak hapo. Entertainment kwa ajili ya mambo mengi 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 sana. Nadhani next time tutajifunza saikolojia, jinsi gani ufanye ili uweze kuattract money, uweze kuattract love, uweze kuattract hata kutaka kwa superstar pia. Unajua kuwa mtu superstar kuna knowledge video inayo au unayo ya saikolojia, jinsi ya kuwasoma audience yako. Lakini pia saikolojia haijaishia hapo. Kuna jinsi ya kuishi na watu. Lazima uwe na elimu fulani ya saikolojia, jinsi ya kutuliza hasira. Kuna watu unajua mna hasira sana, jinsi ya kutuliza hasira, jinsi ya kuacha tabia fulani ambayo ilikuwa ngumu kuifanya, na vitu vingine vingi sana ambavyo tutasoma. Saikolojia ya mteja, jinsi ya kumsoma mteja wako. Lakini pia kuna wale ndugu zangu na mimi ambao tunapenda masuala ya ujasusi, masuala ya ujasusi. Ujasusi masuala fulani vya uchunguzi wa mambo, kutaka kujua mambo fulani kwa undani. Saikolojia inahusika sana hapo, ambao wanajeshi jeshini wanajifunza. Uzuri nimepata bahati ya kukaa na baadhi ya masoja. Nilikuwa nauliza maswali mengi sana kuhusu saikolojia, so nilikuwa najifunza vitu vingi. So nitakuja kuelezea ukitaka kuwa mbinu za kujilinda kisaikolojia, mbinu za kujilinda na maadui yako, ama maswala ya kiujasusi.